Mimi naambia mimi ni mnoma. Hai. Mimi unaona ma ex wangu wote. Hai, wote wanataingi wata kunirudia. Hai. Wote wananitambua sika ni. Na vile waungu tematema huko. Hai. Hii unijua hadi najua mwingine anaitwa Felista. Unataka yumpigie. Alimpema juzi. Eh? Alimpema juzi. Hakuna. Tunacheza na evidence. Tunacheza na evidence ndio. DCI, si ndio? Kana evidence ala. Pigie tusikie ala. Yenye mnaona kama mimi ni kijana hivi hivi. Hakuna. Nyamaza, acha kuchachisha, acha tusikie. Hello. Poa, poa. Ah, tena hiyo kondo. Analalisha kila sekta. Eh, hey, msaidi game away zi. Ai zi zi zi. Mimi siko idha yake like hadi doa nanga like anaishingi tu ku complain. Anadhani mimi ni KFC kila time panua miguu ai. Kwanza hiyo story yake inafanya ngani feel kama ku puke. Like hata usiwahi niambia mambo yake. Ah, yeye jamaa. Nabila alikuwa ametudhoka hapa hivi. Bana. Usikie anasema hata unanga madashi watu ulishindwa kupiga hiyo kitu. Ah, mtu ujinga. Ah, mimi mtu ujinga toka hapa.